Hello guys, Saseni, welcome back to our channel. Kindly kawe ni mgeni, subscribe. So guys, nimeona niwafanyie hii video at least wenye wajui chenye kinaendelea wakue updated. So saa hii Kenya kuna ugonjwa deadly sana ina trend, like inaambukizanwa haraka sana, na sometimes pia kama zile symptoms hazijatokea kabisa, ni ngumu kujua kama huyo mtu ako na hiyo ugonjwa, na inaambukiza through maybe kuguza skin, kushapa nguo, vitu kama hizo. Hii ugonjwa inaitwa mpox, yani hii ugonjwa inaitwa mpox ama monkeypox. Ni ugonjwa ya monkeys. Hii ni ugonjwa imetoka kwa wanyama, si ugonjwa ya binadamu. Mpox ni kama chickenpox. Chickenpox tulikuwa tunagojeka tukiwa watoto, but haikukuanga big deal. You know, chickenpox ulikuwa unashikwa nayo and then unaoshwa na zile msanduku. Kikamba tulikuwa tunaita msanduku, kuna ile muti fulani hapo unaoshwa nayo na zinaisha. Wengine wanaosha na soda ya Coke, sijui Sprite, na zinaisha. Haikukuanga big deal. Kulikuwa tu unaoshwa tu and then unapakwa dawa fulani zinakauka. But hii mpox haitibiki. Hii mpox ni kama ni another outbreak, kama venye kulikuwa na outbreak ya COVID, outbreak ya super gonorrhea, kitu kama hiyo. Hii mpox ni deadly, yani na mtu mwili inauma kuuma. Unaona, hata wenye tulikuwa tunashiwa na chicken pox tukiwa watoto, you remember ulikuwa unaishi kujikuna, and then kujikuna unasikia vizuri, but ukijikuna zina spread more kwa mwili. Sawa, sasa hii mpox ni kujikuna and then a lot of pain, una feel uchungu mwili, umechoka mwili, una feel like una feel some weird ways kwa mwili. Ni kama umechoka, like vitu kama hizo, mwili ni uchungu, ni kama ulikuwa una bonda bondwa hivi, like una feel different sana kwa mwili. Especially wenye mnapenda kusafiri, because the person mwenye alileta hii ugonjwa Kenya inasemekana is a business lady who traveled from Uganda, Rwanda, Mombasa, Nairobi, vitu kama hizo, like ni mtu anasafiri. So if you know unapenda kusafiri, at least be sijui niwaambia mkuwe careful ama niseme aje, but usitrust watu hivyo sana. Sawa, jieke tu safe, like because hujui kama ule mtu mwingine ako nayo. You see, sometimes unaendanga mahali alafu tu ni kuhug watu, it's not safe. Unaweza hug mtu, maybe ye already alikuwa ameambukizwa hiyo mpox na kuambukize we, na wewe pia uende uhug mwingine, iendelee kuspread sana Kenya. The painful part is hii ugonjwa ikishika watoto, like ni kama mtu mmoja mzima ako nao na analia kama sijui nini. Just imagine hii ugonjwa ikishika mtoto. So just be careful kama umetoka kazini, like ukifika tu kwa nyumba, hata sijui hata uende direct uoge, like sijui, but just be more careful outside there when you are traveling, when you are hanging out with people, because you never know. Wengine mnashianga manguo, napata kusichana. Kuna hawa wasichana wakubalingi, kuna hawa wasichana wanapenda kuslay but hawana anything. So mtu anakuja hapo, fulani nisaidie ile trouser yako ulikuwa umevaa last time. Unapea mtu tu manguo, mtu anaenda anachota mpox na huko anakuletea kwa familia yako. Wewe utasafa hapo na familia yako, msafe juu ya ugonjwa tu uliletewa because of rom yako mzuri. So if when mtu akushia manguo, you better stop, because hii ugonjwa ni deadly. Mnakumbuka venye super gonorrhea ilikuwa imehangaisha watu? Sasa hii ni kama hivyo. You can imagine mwili yako yote hadi uso. Hii inashika mapimples hadi uso. Una imagine uso tu inafanana, na ziko mingi, si kama nimewambia ni somehow kama chicken pox, but hii iko too much. Ni kama tu kulikuwa na super gonorrhea na kuna gonorrhea ya kawaida. Hii super gonorrhea ilikuwa bado gonorrhea, but ni more dangerous than ile gonorrhea ya watu wamezoea. That's why ikaitwa super gonorrhea. Sasa hii mpox ni more dangerous than chicken pox yenye tumezoea. Yaani inakuja kwa mwili hivi, hata yani mwili inakaa tu ni kama mapimples, zote zinatoa uzaa, zinanuka, and then unasikia kuumwa ukinguza hivi, ni painful, like hata kupaka dawa hivi ni kazi, because ni uchungu, inauma.
na ni kitu ni outbreak yenye iko saa hii Kenya, so you guys be careful outside there. Sawa, be very very careful. So you see, si tasema mukeep distance because siwezi wapea rules, but just be careful. Sawa, usione mtu akona pimples kwa uso aanze kusema kuja nikupe dawa ya acne, sijui uko na tupimples. Hizo mapimples wachana nazo. Mtu akona mapimples zimwingi kwa mwili, uwezi jua kama ni acne za kawaida ama sijui ni mpox imemshika. Wengine mnapenda kupop mapimples za watu. What if unapop mapimples za watu alafu upate akona mpox? Utapelekea tu watu wenu na watoto wako mpox juu ya kukua tu mzuri eti nilikuwa na pop sijui whatever. So you better be careful. Hii ni deadly guys. Ukiona hadi serikali yani imeiongelea, hii ni deadly. Deadly kabisa. Hii yani ni deadly. You understand? So just be careful outside there. And hadi nikaongopa because hii outbreak ya mpox imetokea wakati shule zinaelekea kufunguliwa. Sasa watoto shule watakuwa aje shule? Si wataambukizana tu, lakini Mungu alinde tu. Mungu tu alinde nchi yetu. And I pray pia haitaweza kuspread sana. Pia kulikuwa na super gonorrhea. Lakini super gonorrhea haikuspread pia sana. So I pray they find the cure before the mpox yani isambae sana Kenya. Sawa, isambae sana Kenya because it affect watu wengi sana Kenya guys. Kenya already tuko na mambo mengi, sasa Mungu akituongezea ugonjwa, where will we go? You know, it's like we Kenyans, Kenya we have to repent. Because zile mambo zinafanyika Kenya sahi, tumetoka kwa mambo ya watu kurushwa kwa shimo kware. Tumetoka mambo ya watu kuuliwa during maandamano and after maandamano. Like tumekuwa na a lot of things. Mambo na economy imepanda. Sijui mara na mambo na finance bill ambayo tuliambiwa haitapitishwa bado ilipitishwa. Like Kenya tumekuwa na mambo mingi sana. We need God. Na bado tulikuwa na hiyo super gonorrhea. Sisa ni tuombe tu Mungu na tu repent. Mungu atusaidie. Because sahi tunahitaji tu Mungu peke yake guys, imagine. We only need God peke yake. Unaweza imagine mpox. Sasa hii imetoka. Hii mpox in full name inaitwa monkeypox. Mpox, monkeypox. Ni ugonjwa imetoka kwa monkeys. Sasa sisi binadamu na monkey, which is which? Ni wapi na wapi? Si ni kuomba tu Mungu atusaidie, manake ugonjwa ya monkey inaanza kutushika. Mazi si rahisi. Tuombe tu Mungu sana sana atusaidie sisi wa Kenya. Si ndio ni hayo tu kwa sasa. Mimi nilikuwa nataka kuwapea update in case you didn't know about the outbreak. I pray now you know. Yeah. Thank you so much for watching and